Anyway, our first guest is in studio. She goes by the name Florence. She's a gospel artist. She's a minister. She's a mother. Yani, she is just everything. And she'll be telling us about herself, her ministry, tumjue, and her music. Sindio? Yeah. Karibu sana, Florence. Nashukuru. Ukwaje? Niko poa sana. Uh-huh. Yeah. Uh-huh. So kindly jintroduce kwa mashabiki wetu. Mm-hmm. Acha wakujue. Naitwa Florence Wekesa. Gospel artist. Natoka Kitale. Na, yeah, I love Christ. Yeah. Yeah. Okay, interesting. So, wewe kufanya gospel, mm-hmm. was it something that ilianza kitambo ama it just came mm-hmm. in your later years in life? Okay, nikiwa shule, uh-huh. I was in form two, I was 16 years by then. Uh-huh. So, that time, ndo time nilijua God, as in through the Bible. Yeah. Unajua mimi nimezaliwa Machakos, uh-huh. na nimelelewa huko. Uh-huh. So Machakos ni town. Alafu juu ya life, tuka shift, tukaenda Kitale huko hivyo. Kuna, si Kitale town, Kitale tu huko. Uh-huh. So kwenda huko mimi naona life ili change. Umeza story na town, uh-huh. alafu umeenda Shags. Ai, sasa umeza vipindi zenye ulikuwa na watch. And uko, mambo ni different. Yeah. Town ni different na uko ushago. Uh-huh. Uko by then, ilikuwa nashika. Mali nilikuwa naishi, ilikuwa nashika KBC peke yake. Alafu, imagine tunatumia. Okay, maisha ilikuwa tu chini. Uh-huh. Kidogo kupande ya media, kitu kama hiyo. Uh-huh. So I was bored juu nimezoea mambo na hype hivi. Uh-huh. Nikasema, ha, siku moja. Nikiwa tu kwa hao, nimeweka tu. Mm-hmm. Nikasema, wacha ni chukue Bible, nione ni nini uwe na imeandikwa ndani. Yeah. Yeah, I was 16 years by then. Mm-hmm. Kasema, mimi wana tu Bible, wacha ni chukue nione nini imeandikwa ndani. Kufungua, nikashindwa sana nianzie wapi, na mimi nataka kitu yenye itani changamusha. Najua kama umezoea hype, umezoea kuchangamuka. Mm. So, nikasema, nusikia Revelation, wacha nifungue Revelation. Kufungua the first nini sioni, nikafungua the last page ya Revelation na nikasoma the last one, nikasema hii Bible yote, wacha nione namalize ikisema nini. Yani uliamua tu uende the last the part. Last inamalizia aje. Hey, inasema nini. Uh-huh. Kuangalia naona Jesus is coming soon and he's coming soon. Wow, hapo sasa ndio nikashtuka. Nini ilikushtua? Jesus is coming soon and nipate kazi jaokoka, nipate kazi niko hivi. Hapo hiyo ndo ilinishtua. Unajua, imagine, sasa hiyo ndo, hiyo kitu ilikuwa nini sana kwangu by then. Uh-huh. Nikashtuka na nikaanza kuomba, like seriously, like personal relationship, ikaanza hapo na God, yani God aniokoe. Jesus is coming soon and nipate nikiwa hivi. Uh-huh. Haiwezekani. Haiwezekani, wacha uh-huh. nikimbilie Mungu. Yeah. So, na nikaanza hivyo, so hapo ndio journey yangu ya salvation ilianzia hapo, through the Bible, uh-huh. hivyo tu. Uh-huh. Na nimeona God amekuwa faithful, na imagine akanisaidia, uh-huh. akanikubalia, na nimeona ukiita Mungu, mm-hmm. the spirit of God ina come to you. Yeah. So ikikuja hiyo ndio inakuguide, inakuongoza, inakulead. Unaona tu life yako ikichange hadi vile niko sasa. Mm-hmm. Okay. Yeah. So ukaenda into music. Ulianza mm-hmm. music lini officially? Music nilianza 2019. Mm-hmm. Yeah, but mimi nilikuwa napenda music sana. Mm-hmm. Sababu unajua ukipenda hype ni music. Hiyo ndio na mimi umchangamsha. So nilipenda music sana, hata nikiwa primary nilikuwa kwa music festivals, nilikuwa na lead hapo. Mm-hmm. Wow. Tukienda hizo ma music festivals, so ni kitu nilikuwa napenda. Mm-hmm. But nilianza 2019 to sing my own songs. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. So since 2019, mm-hmm. ni nini unaweza sema that mm-hmm. imekuwa challenging sana kwako? Mimi naweza sema kuna hiyo grace ya God. Uh-huh. Kama ni kitu ni challenge, maybe vile walisimamisha shows. Mhm. Uh-huh. Juu wakati nilifanya music my first song, my second song inaitwa I'm Calling Out, nilimanage ku perform in a very big show ilikuwa huko Bungoma. Yeah. Big artists walikuwa huko kina Eko Dida, Anasasi uh-huh. Mukaba, sijui nani. Uh-huh. Walikuwa huko hivyo na nilimanage nikapo hiyo platform.
na nikona inanipeleka poa. So wakani promise the next show. Mm-hmm. Na bahati mbaya corona ikaingia. So vile lingi ikakuwa challenge sasa kum progress ndio ujulikane tena. Yeah. Hiyo inakuwa challenge. Mm-hmm. Yeah, that's the only challenge. That is your biggest challenge yeah, for you. Yeah. As you are doing music kutoka 2019, other than the fact that maybe umepatana na vitu zenye ni challenging, nina kuinspire kuendelea, like I need to put out more music, I need to kujituma more. Kitu nina inspire, it's because nimesoma Bible, na nimepata great news pale hivyo, na mimi naona ni lazima ni share. Yeah. Lazima ni share. Okay, ukiangalia songs zangu nyingi ni praise na sifu Mungu. Naona kaka kuna vitu yenye imeandikwa hapo na watu wengi hawajajua, especially this generation young people. Hawajajua God. Mm-hmm. So me I just praise na ninaona there is need to write more songs watu wajue Mungu. True. Yeah. Okay. Tell us about sasa kutoka 2019, you doing music. Uh-huh. You've dropped an album. Tell us a bit about that. Uh-huh. Na kwa nini uli decide that? No, you're between 2019 and 2021. Uh-huh. That's quite a lot. Yeah. Nilimaliza the first album. Uh-huh. 2020, that was last year. Yeah. Ndio nimaliza because I started in 2019. Mm-hmm. I'm yet to do to have to launch it, but not yet. From 2020. Nini na ku hold back toka kufanya launch ya album? Okay, ni pesa. Mm-hmm. Yeah. Okay. Pesa. Because launch mean kwa nataka. Okay, about launching vile situ na mbua, you have to invite other guest artists. Yeah. Sasa hii inakuwa challenge kidogo maybe because of money. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. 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 So tuambi about your album, iko na songs ngapi, inaitwaje? Album yangu inaitwa Milele. Mm-hmm. Songs ziko hapo sita. Mm-hmm. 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 Tuambi about sita. The songs that are there, zinaongea about nini. Aha. Yeah. Okay, the first song inaitwa Wewe Mkuu. Hiyo ni naelezea vile nimeona God through those the past 16 years. Mm-hmm. Yeah, 16 years. Mm-hmm. So ninaelezea how nimeona salvation vile iko. Yeah. Nikaona God is great, he's merciful. Kwake kuna peace, kuna furaha. Mm-hmm. Alafu kuna ingine inaitwa I'm calling out. Mm-hmm. It is my desire to walk with God and ndio niendelee kuona more. Mm-hmm. So that I can keep praising him. Alafu kuna the third song inaitwa Milele. Mm-hmm. Neema na fadhili zake ni za milele. Mm-hmm. As in ndio nilijua Christ nikiwa young. Mm-hmm. Neema na fadhili zake za milele inamaanisha hata kama uteleze mara ngapi, because when you're young, you are naive. Yeah. Vitu nyingi ujui, maybe una direction in life. Nijua, like mie kukuwa na mtu wa, kama umetoka mwa, wakukudirect. Hey, my friend, now and uko tu peke yako, uende una follow that, the salvation way. Mm-hmm. Now uko surrounded na watu wenye, awajui God. Sisa unaona, sawa zingine na kwa challenge juu na kosa mtu wakukudirect. So in case ata uteleze, God is still merciful. Yani neema na fadhili zake ni za milele. Bado tu atakuinua. Yeah. Hiyo ndio milele. Alafu kuna going far. Me it's about the word mostly. Mm-hmm. So utapata God amekupromise. Amekupromise vitu kubwa. Hadi unashangaa surely mimi unaamini. Uamini, so na God bado anasema you do not tarry, yani baki tu hapo. Mm-hmm. It shall surely come to pass. Mm-hmm. Imagine nani God alafu na God anakuambia I'm not a man that I can lie. Mm-hmm. Sasa you're going far, usijali kenye unapitia ama at you've waited for long nini, we endelea tu kujijaza na imani. Yeah. Just yeah. Keep on moving, focus. Mm-hmm. It shall surely come to pass. Mm-hmm. Alafu kuna, hiyo ni going far. Alafu kuna nguvu. Mm-hmm. Nikarealize kuna nguvu in the word. Yeah. Because me mainly nimeanzia na word. Mm-hmm. Kuna nguvu kwa sababu challenges, kuna ile situation yenye unaweza pitia in life. Hadi unaona kama umefika mwisho. Ujui itakuwaje. Mm-hmm. Unaona tu imeshindikana. Yani nivo. Alafu unaona unapenya.
sasa unashanga sasa sinaona hiyo ni God, hiyo si wewe. Yeah. Juu hata ungejo ungepenya aje, but unaona tu umepenya. So kuna nguvu katika neno. Yeah. Okay. Songs, yeah. So did you release all the songs pamoja ama ilienda peke yake? And how are they doing? Hiyo from 2019 to 2026, like 1 year. Yes. And that is what I had to say. And that is what I had to share. But nilikuwa na release moja moja. Nikitoa moja naangukia watu, at least kuna connections hivi na push. Yeah. Nikitoa nyingine tena na push. Hivyo tu. Nimekuwa nikifanya hivyo, ndio that's why hata maybe nimechelewa na kulaunch. Juu na push moja moja. Yeah. Yeah. So which is the last one in your release yenye umetuletea leo and you would want people to hear about it? Ni going far. Yeah, the last one. Na pia kuna nguvu. I release them at the same time. So ni going far. Na pia kuna nguvu. Okay. Yeah. All right. So what is next for Flo? Next song, next album. Yeah. Oh. Next album. Next song. It doesn't have to be an album. But unatayarisha album. The next one, in fact, there is a song that is coming very soon, and it's a Riziki. So that will be my second album. I can see Arakishi sana. Okay. Kwanza tu launch ingine, ndio ifuate. Yeah. All right, so kindly share your social media handles, mahali watu wanaweza pata ngoma zako. You can find me on YouTube at Florence Wekesa. Alafu Facebook, Florence Wekesa. I have a Facebook page, Florence Wekesa Gospel Tunes 1. And Instagram. Yeah, Florence Wekesa. All my social networks is Florence Wekesa. Yeah. All right. So thank you so much for coming through. Kama unataka kutuma salamu, you can. Any shout out to anyone out there? Shout out to my friends, all my friends in Kitale. Na pia wale wa Machakos, my friends, tulisoma na wao pale St. Teresa, na salimu sana. Alafu my husband, na msalimu sana. Yeah, my fans, na salimu wote. Okay, so thank you so much for coming through. All the best in your launch, all the best as you prepare your second album. You're going far. Thank you. You're going far too. Thank you. So up next is Going Far by Florence Wekesa.